Kwa nini umeniua? Kisa tamaa pesa, mali, ndio naamua kumuua mdogo wako. Aya, umeniua mimi mfaidika na nini? Hizo mali zinakusaidia nini? Zaidi ya kuteseka. Haulali, hauna furaha. Kila muda unaniwaza mimi. Nikwambie kitu kimoja. Kaka, ambao tulivyokuwa tunaishi nyumbani tulikuwa tunapendana. Ulikuwa unanipenda, nilikuwa nakupenda. Au kukupenda kwangu ndio imekuwa shobo paka unaniua mimi. Nikwambie kitu kingine. Unajua kwa nini mama alikuwa ananipenda sana mimi? Mimi mama aliniandaa kabla ya yote. Ndio maana leo unaniona mimi nakutesa. Kaka, je, ulichokifanya? Umefanya makosa sana. Wewe sio kuniua mimi. Ungetafuta mahali kwa jasho lako. Sasa hivi usingekuwa unateseka kiasi hiki. Haya. Hizo mali zinakusaidia nini? Ya sawa. Ngoja tuone. Uchungu. Umefika saa ngapi? Yaani nakuita uchungu uitike. Yaani nini shida? Unawaza nini? Mbona kama una mawazo? Mawazo lazima. Unawaza nini? Mamangu amenipigia simu kwa anahitaji kuja nyumbani kwangu. Kusema kweli mimi bado sijakubaliana na ujio wake. Lakini kila nikimgomea yeye analazimisha sana anahitaji kuja huko. Vingi. Mawaza vingi sana. Hususan familia yangu. Imefanya nini tena familia yako? Mi bado kuna vitu sivielewi. Vitu gani? Mara ni yote ndoto za ajabu. Mara blaza na blaza wapendani. Mala kaka kukaa, mala kaka jei kukataa, mama asije, wakati mtu msiba ni wa mwanae. Yani kuna vitu vina nichanganya, sielewi. Nimeshindwa cha kufanya, cha kuweza kusitisha hiyo safari. Jei, mama yako hapasi kuja huku. Na akija huku, unaenda kuharibu. Kumbuka dhamira yake tunaijua vizuri. Unaenda kuharibu katika chama. Hatuta kuelewa. Mara wewe hapo mimi kutoka. Yaani toka ni visanga. Yaani toka kipo cha dizo ni visanga. Full kushana visanga. Yaani mpera vimejaa. Kondo hicho unachokiwaza. Lazima niwe katika mudi ya mawazo. Siku nyingine kukutwa na mawazo nishirikishe. Unamaanisha nini sasa kusema hivyo? Ninawazo. Wazua. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Wapi? Sehemu unayotoa ushauri na saha. Nataka tuende kwa mganga. Wewe unaona mimi nimekaa kizembe? Hasa hapo unachozalau nini sasa? Nakuuliza, unavyoniona unaniona mimi nimekaa kizembe? Mi fighter. Tena mimi ni fighter wa kufight kila eneo nikikuta kibanda kina mlango mwekundu, yani kina kanzu nyekundu, najua hapa kwa mganga lazima niingie, nimjue mganga wao. Yani mganga wote Tanzania mpaka wale wa Instagram, bibi fulani, bibi Fatuma, fanya hivi na hivi, wale wote sio follow. Lazima ukute pale utakuta uchungu OG following bibi Fatuma na ni mganga. Wewe. Ujanja wako wote bado kuna mganga umjui, kuna mganga ni kiboko ujue. Kiboko. Wewe nisikilize. Nataka nikupeleke pale. Yaani shida zako zote anazimaliza. Wewe mganga anapatikana wapi? Ha! Yaani kunitoa kote kule unaletwa kwa mganga. Mimi sina mjua kabisa mganga huyo.
Au umjui kwa jina unikutajia jina? Kuhusu mganga Juma huu? Unamjulia wapi wewe? Nimjulie wapi? Huyu anaitwa mganga Juma. Mimi nikikueleza kitu huo unanikalili na huo unanielewa kwenye akili yangu. Na ndio maana mwanaume siku zote kagewa kichwa, vichwa vingi vya kufikiria. Sawa. Hem tulia tueleze shida zetu. Unanicheka? Ndio nakucheka. Nakucheka. Unamjua umjui? Tulia. Tulia kijana. Unabonga sana. Msho utakuja kutibua mizimu kule kijana. Bonga chaneli. Tatizo lako limefika. Na hapa linatatuliwa. Sijui unanielewa. Au si umeona mekwa lake? Tajia majina matatu ya kaka yako. Namaliza tatizo hapa. Taja jina. Sasa ninapokutajia ulako ushindi. J Joseph Kinduka. J Toto mdogo. Toka! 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 Kucheka sababu nahangaika sana. Tena sana. Ah. Na maana mimi nahangaika. Tena sana. Basi sawa. Ngoja inyeshe. Tuone wapi panavuja. Somona ile pozi ile. Yaani ile pozi pale siku ile natoka kwa yule mganga wako ilikuwa vile vile. Yaani pale mganga kashampigia simu. Eh bwana. Pale wamekuja tena. Sijui unaelewa. Kwa hiyo pale kashajua kila kitu. Anyway, ukibisha tumsogelee uone. Lazima atatuliza ametoka kwa mganga. Tu. Bwana ajui. Kaka pale amepumzika tu. Baba mimi ndo namjua yule na mimi ndo kila kitu. Yaani nakueleza. Wewe bado uamini. Kama bado uamini jichanganye. Wenzako sasa naomba tumegea vichwa hivyo. Kikishindwa nampa mwingine afikirie. Twende sasa uone maajabu. Umetoka kwa mganga tena. Ni mara ngapi nakuambia usiende kwa mganga? Ukija kurudia tena kwenda kwa mganga, nitakuua. Kirudia tena kunishawishi kwenda kwa mganga, nitakuua. Akambebe. Hii live kuna Eastern hii live. Afu mwanangu riziki mwanangu nakufa afu riziki mwanangu niko serious kutisha watu bubu wewe. Ah, usihangaike sana maji yashakuwa analia bafuni. Wewe koma mbwa, wewe koma wewe. Nakuita hapa. Nataka nikupe taarifa. Taarifa hizi lakini kwa upande wangu nimeona kama sio nzuri kwa sababu hazina maana yote. Siba. Mama yako anahitaji kuja. Wewe mke wangu, haya mimi mkeo.
Usiogope wala usiwe na wasiwasi. Mara pili unanitokea tokea. Oya waifu. Waifu. Njoo na wewe kuna dege mume wako ashakuwa. Kuna nini mume? Ah, kuna dege hapo. Kuna nini? In hotel. Hebu panua. Hebu ujinga wako. Panua hizo bubu nihakikishe. Kuna nini? Sema lembo bwana tokea tokea bubu eti mlangoni afanana beto. Anipelekee maji ya koga ndani. Wewe Mwenyezi Mungu si mimi ananipima na nini jamani? Dizo bubu. Mbona mimi simuoni? Lakini mimi sioni umuhimu wa yeye kutaka kuja. Na analazimisha sana aweze kufika huko. Ngoja kwanza nikukatishe kwanza. Mama anataka kuja. Ni jambo la kufurahia hatujamuona miaka mingi. Leo nataka kuniambia ni jambo sio la kufurahisha kwa nini? Anakuja kufanyaje? Mimi mwenyewe simuoni ila nimemuona alikuwa hapo mlangoni bubudizo. Hapo mlangoni hapo. Aweka zake tu oh brother. Nataka nikuwekee maji ya koga eti nikuwekee maji ya koga mimi. Wewe mtoto mpumbavu wewe. Hauko njiri ameenda kumfundisha tabia mbaya huko. Kafa ameenda kujifunza mambo ya ufirauni. Mimi ningemshona. Ila mume wangu umechanganyikiwa kweli. Huyo Dizo tumemzika tangu mwezi uliopita. Wewe ukamwone leo. Hivyo nini tena? Hivyo mwanamke, wewe unakuuliza kitu kimoja. Hivi kwa nini unaweza kunielewa mimi? Afu kila siku na akili zako za kipumbavu unaisingizia gapombe. Hapo utasema wewe sio mmeelewa sio pombe. Nisikize kwa makini wewe mbwa. Hata siku nakuoa, mimi nilikuwa nimeelewa. Siku ya kwanza nakuona na kutongoza. Nimepiga minazi yangu kichwani nikakutazama nikasema mbona kama nijifaa bubu. Mimi ni yaani ndio nikakuoa. Jamani, mwanae amefariki, ana huzuni na mwanae. Lazima aje aangalie hata kaburi la mwanae liko wapi. Alione. Aenzi msiba wa mwanae kipenzi. Kwa nini akuje siku ya msiba alafu anataka aje leo wakati mazishi yashapita muda mrefu? Jibu liko wazi, yuko mbali. Alikuwa mbali na alikuwa kikazi. Amekuja anakuja kwa sababu ya kwenzi kaburi la mtoto wake. Jibu liko wazi. Pigia tiki mstari huo. Haya, unataka uulize swali gani lingine? Yaani nikiwa sijalewa nakuonaje? Si nakuona kama takataka hivi bubu. Kwa pombe ndio ile kuweka hapo ndani acha kusingizia pombe bubu. Ndio nimemuona hapo na nibisha nini sasa? Sasa mimi mume wangu simuoni pale. Hata mimi simuoni hivyo. Sijui nikuaguaje. Sielewi mauzauza. Sijui manunua nunua. Ila mume wangu umechanganyika, punguza kunywa pombe eh. Nakwambia sawa, nitapunguza kunywa pombe ila naenda kupunguza. Nige maji nikaoge. Alafu naomba maji ukiniwekea hapa tafuta kibeseni. Kuna nyimbo moja niliona ya Mabongo Flavor. Mboso kama sikosee, mboso anaogeshwa kwenye karai. Hicho kicho kishakuwa na nuksi, siogi huku ndani bubu. Andaa karai niogeshe. Sio niandae karai. Hivi wewe unavofikiria watoto wako kesho wakija wakuite baba na mipombe hiyo wewe? Wewe mpumbavu ni nani hata shangazi? Kwani nini bubu? Kwani lazima uniite baba bubu? Hapo mtoto gani? Nishakwambia ukitaka kuzaa bubu jitegemee. Sina mpango kuzaa. Achana na mimi. Afu nasema nina mume nimeolewa. Mume wenyewe wewe makelele kila siku. Ondoka achika. Mimi mwanzako silingishwi mwanamke bubu. Afu mimi sio mchamba wa ndoa bubu. Ukiondoka na wa mtu wote. Nina madem kibao ubanda bubu sinjangani bubu. Alishindwa kuja wakati wa msiba kwa sababu yuko mbali. Msiba umeshapita. Anakuja kufanya baadaye aendelee na shughuli zake. Aendelee na shughuli zake wapi wewe ungeweza? Wewe ungeweza na kuuliza mwanao afu. Sio mwanao. Maana tufanye hata mke wako wewe ungeweza. Nadhani utaki kunielewa. Ila mimi binafsi siwezi kuridhia hata mara moja mamangu atue mguu wake aje huko. Na kama atafika bila ridhaa yangu mimi, basi nyumbani kwangu simtaki aje. Kafala. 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 Kafara. Kama ni mali na pesa sawa, mi kila siku kafara. Tena natoa ndugu ninawapenda. Aya maisha ya chapa kema, bila kafara hayatoenda. Bila kafala hayatoenda. Kafala. Kafala.